Loakana. Loagatano. Wacha sasa tumukaribishe baba kwa makofi. Na baba tunakukaribisha hapa kwetu Kieni. Na si Kieni peke yake. Pahali popote unataka kutembea hapa. We tembea, feel at home. You have done so much for our people. So karibu nyumbani, karibu baba. Aya. Jamii wa mama Esther, viongozi wa kanisa, wananchi wote and wote mirega, madhani agoshu, magwe madhani akomyo, asanteni sana. Tumekuja kwa sababu ya msiba wa mama Esther, mama wa Mumbi Ngaru. Huyu Mumbi ambaye ametoka hapa ni rafiki wetu, tena rafiki ya wengi ya watu wa Kenya. Ndiyo sababu niliposikia ati mama ameaga, tukasema mpaka hata kama tuko na nini mpaka tufike. Maana yake akufae kwa dhiki ndio nini? Mumbi amekuwa na sisi tukiwa na dhiki, yeye amekuwa anakuja huko. Huyo Mumbi ni Mkenya shupavu kabisa. Kwanza tulianza kujua tu wakati yeye alichaguliwa kama mayor wa mji wa Thika. Tukasikia kuna mama moja ameng'ang'ana na wanaume akaangusha chini. Yeye ni mea wa Thika. Tukataka kujua huyu mama ni nani. Akatukambia anaitwa Mumbi Ngaru. Nikafanya utafiti nikapata huyo Ngaru ambaye ni bwana yake ni jamaa tulisoma naye Ujerumani. Injini ya Ngaru ndio iko pale. Eh, tulisoma naye huko Jerumani. Kaka yake mkubwa Mburu Miano ndiye alinikaribisha nikiwa mtoto mdogo huko Jerumani. Yeye vile vile alisoma uhandisi. Alikuwa ni engineer. Alafu sasa huyo Dr. Miano huyo akanifuata. Ya hiyo kama ni mdogo wangu. Kwa hiyo nikakuta kama huyo ni bwana wa Mumbi. Sasa tukawa marafiki zaidi. Wamefika kwetu kule nyumbani mpaka huko Bondo. Mumbi ni rafiki ya mama Aida sana. Na mama Aida ameleta vile vile rambirambi zake hapa kwetu. Kupoteza mama ni kitu chungu zaidi. Mimi mama yangu alifariki nikiwa niko huko ndani gerezani. Na nikapata ile telegram ilitumiwa miezi sita baada ya yeye kukufa. Lakini nilikuwa nimepata habari hii ya chini chini kwamba mama alikuwa ametoka. Ilikuwa ni chungu sana. Kwa hivyo mimi najua vile hawa jamaa wanahisi wakati huu. Lakini hiyo ni vile Mungu alisema, aliandika. Mungu ndiye alimwalika, ameita yeye huko kwake. Kwa hivyo sisi zote tuna hakika kwamba ako mahali pema. Mungu aweke moyo wake pale pema kule peponi. Lakini sasa wale ambao wamebaki ndio tunawafariji ili tuendelee mbele na maisha tena. Sasa hapa vile Kanini amesema hapo, Rais Uhuru Kenyatta ametuma rambirambi zake. Niliongea naye leo asubuhi akiwa kule Lusaka, Zambia. Ameenda kwa mazishi yaliyokuwa rais wa Zambia Kenneth Kaunda ambaye itafanyika kesho. Akatema ni vile vile nilete rambirambi zake mimi mwenyewe. Sasa hapa pele mimi nimekuja Nyeri, nimekuwa na marafiki wengi zaidi hapa. Mzee wa Ruru Kanja
alikuwa rafiki yetu zaidi. Nikuwa niko kijana mdogo, nikuwa naona yeye akija kutembelea Jaramogi. Ruru Kanya ni moja ya wale Maumau ambaye alifungwa huko kwetu kisiwa naitwa Mageta Island. Kule katika ziwa ya Victoria kulikuwa na gereza ambayo Maumau walikuwa nafungwa huko. Walikuwa napelekwa na jahazi kule kwa kisiwa. Mchana wanaletwa kuja kufanya kazi hapo kwenye bara huko, kujenga mabarabara, usiku wanarudishwa kwa jela huko. Manake jamaa walijua ya kwamba jamaa wale hawajui kuogelea, na hata akitoroka ataongea na mamba huko katika ziwa ya Victoria. Waruru wa Kanja alikuwa ni Mkenya mshupavu zaidi. Lakini wakati mwingine, wakati ile ambayo kulikuwa na serikali ya dhuluma, Waruru Kanja alishikwa. Ati yeye alikuwa na pesa ya kigeni ya dola. Dola chache tu ambayo wakati ile ilikuwa yake, kama wewe kuna pesa ya kigeni mpaka urudishe kwa Central Bank. Jamaa walikuja kufanya ati msako katika jumba yake. Wakapata alikuwa na dola si ngapi. Akashikwa, akashtakiwa na akafungwa jela mwaka moja na kitu. Sasa kiti yake yalikuwa yeye ni mbunge wa Meru Nyeri mjini, ikapotea. Sasa kukawa na by-election. Na sasa sisi wakati hiyo tulikuwa tunaitwa Wakombozi. Tukaja kufanya campaign hapo Nyeri mjini kwa jamaa yake anaitwa Ngondo wa Kariki. Wakati hiyo kulikuwa na wengine walikuwa nagombania hiyo kitu. Bwana Gidhua alikuwa candidate. Yaza Kanyi Waidhaka alikuwa candidate. Wachira Moto alikuwa candidate. Na sisi tukaja kwa kupiga campaign kwa Wangondo wa Kariuki. Kwa wiki moja tulikuwa nakaa hapo Nyeri town. Na wakati hiyo najua ilikuwa kati ya mama na baba. Sisi tukashindwa. Wangondo wa Kariuki alikuwa namba tatu. Bwana Gidhua akawa namba kwanza. Kwa hiyo mimi najua hapa Nyeri sana. Tena leo hii nimekuwa na marafiki wengi vile nimesema. Matu wa Mae alipokuwa kiongozi wa ICDC ndiye alisaidia mimi kuanzisha biashara yangu ya kutengeneza mitungi ya gesi. Sasa engineer ile senator, ile senator wenu hapa engineer Ephraim Baina, huyu alikuwa mwanafunzi wangu katika chuo kikuu cha Nairobi. Mimi nilikuwa mhandisi kwa nafundisha wanafunzi, na huyo engineer Ephraim Baina alikuwa mwanafunzi wangu tena. Yeye vile vile ni rafiki yangu kabisa kwa dhati. Alipokuwa yeye ako na kampuni ya kujenga barabara, mimi nikawa waziri wa barabara na ujenzi, nikamsaidia kabisa. Sasa tumekuwa tukipigania kuunganisha Wakenya wao kama kitu kimoja. Pale mko hapa ni pale ambaye iko na rotuba mingi zaidi. Sasa mzungu moja mkaburu alikuwa anaitwa Lord Delamere. Alipokuwa ametoka upande wa Somalia kule akiwa na nini na kwa farasi, alipitia hapa akaona hii mlima Kenya. Alipo kutoka hapa akapita hapa akiingia pekee upande ya Nyahururu huko, akaingia katika bonde la Ufa kupita Nakuru Njoro huko mpaka Molo mpaka Eldoret mpaka Kitale, kuanzia mlima Kenya mpaka mlima Elgon. Akasema hii ni nchi nzuri zaidi ambayo tunaweza kufanya mambo ya ukulima kubwa, yani large scale agriculture. Akaenda kwa gavana na wale akasema ya kwamba nchi hii nimeona iko na rutuba mingi zaidi. Mimi na mimi nataka tufanye ukulima kubwa kubwa. Mimi naweza kuenda Ulaya nilete wazungu
wae kama wakulima hapa. Serikali ya koloni wakakubaliana naye. Wakaweka mkataba. Ati kila mzungu ambaye ataletwa hapa atapewa ekari 10,000 bure na wafanyikazi wa Afrika black laborers kufanya kazi kwa hiyo shamba yake. Alienda Uingereza akajaribu sana kuongea na watu huko London, tano akaenda Liverpool, akaenda huko upande ya Birmingham, akaenda Manchester, lakini wazungu wengi walikuwa naogopa Afrika. Ati Afrika kuna malaria, Afrika kuna bilhazia, Afrika kuna wale natives, na wale natives, wale wenyeji ambayo wanaonekana wako wakali. Sasa aliporudi hapa akaamua aende huko Afrika Kusini. Kule alipata wazungu makaburu ambayo walikuwa wameishi katika Afrika kwa miaka mingi, haogopi. Wakaambiwa ya kwamba mtapata mashamba ya bure, wakakubali. Hivi ndio yeye akakuja hapa na makaburu wengi hapa, akapewa mashamba maekari 10,000 hapa na pale, ndio wakawa kama settlers. Ikaitwa ati the White Highlands. Eneo hii yote kupitia hiyo central yote mpaka Rift Valley yote, kila mahali mzungu wakachukua ni yake. Hiyo wakaanza kunyanyasa Waafrika. Waafrika wamekaa kama squatters katika nchi yao. Na hiyo ilisababisha vita ya ukombozi. Waafrika wakasema sisi hatuwezi kukua watumishi katika nchi yetu. Ni wakaamua kusimama. Na hapa Nyeri, hapa ndio vita ilianza. Mashujaa ambayo waliongoza vita kupigana dhidi ya mabeberu walitoka hapa. Najua Dylan Kimathi si alitoka hapa. Wengi ma general madhenge si walitoka hapa. Walipigana kwa kuleta uhuru ili wa Kenya wawe uhuru. Alafu hali hatari ikatangazwa katika taifa letu. Viongozi wengi walishikwa. Niwaambie nyinyi, Rukanja alikuwa huko jela huko Ziwa Victoria. Wengine waliweka huko Hola. Wengine kule Manyani. Mzee Kenyatta na wenzake wakapeleka Kapinguria na kule Lokitang kafungwa huko. Hali hatari ilikuwa mbaya sana. Wakati hiyo ndio sasa Waafrika wakaungana pamoja ili wakomboe nchi yao. Na wakapigana mpaka baadaye wale ambao walikuwa wamefungwa wakawaachiliwa huru, wakaja pamoja. Kenya ilikuwa wakati hiyo ni moja. Wakati hiyo Jaramogi alipokuwa mbunge akaenda kwa bunge akasema Kenyatta na wenzake mpaka waachiliwe huru. Wengine wakasema Jaramogi ni wenda wazimu. Lakini yeye akasema Kenyatta alisema ukweli na mpaka wachiliwe huru. Sasa baadaye Kenyatta aliwachilia huru akawa kiongozi. Kenya ikawa imeungana pamoja. Kweli urongo? Kweli urongo? Hii ndio sababu baadaye mambo yale kufanyika, Wakenya wakagawanyika katika upande nini ya ukabila. Ile utawala ikaja ile ya dhuluma, mnajua ikadhulumu wa Kenya wengi. Sikaanza kusema tunataka vyama vingine vikuje. Tulisimama pamoja na Kenneth Matiba na Charles Rubia, tukachora tukawekwa ndani. Lakini hiyo vita ikaendelea mpaka baadaye wakalazimishwa kutoa section 2A na vyama vikarudi. Lakini tukaja tukagawanyika tena. Kibaki pande hii, Matiba pande hii, Jaramogi pande hii. Tukashindwa. Tulipata kura 64%. Nyayo akapata 36%, lakini tulishinda maana yake tulikuwa tumegawanyika.
97 tena, Kibaki pande hii, Raila pande hii, Wamalo pande hii, Charles Ngilu pande hii. Tukashindwa tena. Sasa ilipofika 202, tukasema hapana. Tumeongea ya kutosha, kila mtu nasema hapana, hapana. Ndio tukaenda huko Uhuru Park, nikaangalia, nikasema mzee Kibaki, tosha. Manake, niliangalia Kibaki alikuwa ako na experience ya kutosha wakati huu. Wengine nasema tu Raila hataki wa Kikuyu. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Sinijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Ama sivyo? Ndio sababu tukasema tusimame nyote nyuma ya Kibaki, tuvuke hii mto tuende ngambo hili. Bahati mbaya, Kibaki akapata ajali. Tulipokuwa tunatoka huko pande ya Machakos, Kitui. Tulikuwa kwenye convoy. Gari yake nilikuwa mbele, nilikuwa nafuata. Yake ikaanguka kwa ditch. Tukamtoa. Kupeleka yeye hospitali Nairobi. Alikuwa amevunjika mguu, shingo na kila kitu mbaya sana. Watu wakawa na hali ya wasiwasi. Mimi nikawaambia kwamba captain yetu amepata majeraha, ameumia, lakini mpira itaendelea. Si mimi ndiye nilishika usukani. Mimi ndiye nimefanya kampeni Kenya mzima. Kibaki akiwa yuko chini, tukampeleka yeye London. Alafu wakarudi, mimi ndio nilikuwa nafanya campaign ya presidential. Ndio wengine walikuwa nafikiria ati sasa Kibaki ameumia, hatuwezi kushinda. Tukashinda. Baadaye Kibaki akaapishwa. Ikawa sasa wakati sisi tupeleke Kibaki nyumbani. Nimetoka na Kibaki Nairobi kwa convoy. Na ile convoy pikipiki ikavuka ile mto Chania. Silivuka. Nikiingia namna hii, kuanzia huko nilianza tu huko upande ya Thika. Tukaingia Kenol. Tukaingia Murang'a. Tukaingia Sagana. Tukaja hapo Madhira. Tukaingia Mkuruini. Tukaingia Odhaya. Kila mahali wanakuwa naita Raila Mtongoria Jamba. Ama sivyo? Manake, mimi nilisema tunaleta uongozi mpaka nyumbani, mpaka Nyeri. Na tukafanya pamoja na Kibaki. Mpaka tena baadaye tukaja tukafanya ile serikali ya mseto. Lakini wakati huu ule tulikuwa ndio tukaketi pamoja, tulipata uchumi ilikuwa imeharibika zaidi. Na tukaketi na Kibaki tukafanya mpango zote. Kibaki alileta wale wataalamu ya kujua kupanga uchumi. Tukapanga. Tukaleta kitu inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030. Vision 2030. Hii vision yuko na mpango ya kuleta maendeleo Kenya hii, kuinua Kenya tukatika hali ya ufukara mpaka hali ya maendeleo. To remove Kenya from the status of a third world economy, poorest economy, to a middle income economy by the year 2030. Yote tulikuwa tumeweka. Hii mpango ya kuinua uchumi tumeweka katika Vision 2030. Vile tuta kupanda ile ya kilimo, kupanda ya viwanda, kupanda ya maji, kupanda ya stima, kupanda ya elimu,
kupande ya matibabu, mpango zote za maendeleo ziko katika hiyo Ruwaza 2030. Ndiyo sababu tukaanza kwanza na mambo ya kujenzi ya mabarabara. Kujenga mabarabara tulianza. Tulipata kama mabarabara mingi zilikuwa zimeharibika katika taifa letu. Pesa ilikuwa naibiwa. Tukapata kama wakati hiyo uchumi wetu ilikuwa na budget ya shilingi bilioni 500 billion shillings. Na ushuru ambao ilikuwa na rogota ni bilioni 300 peke yake. Bilioni 300. Tukaenda tukaziba mianya hapa na pale pale walikuwa na ibaiba. Baada ya miezi mwaka moja tukapandisha kutoka 300 mpaka 750. Baada ya miaka mbili ikafika 900. Miaka mitatu ikafika trillion moja. Kutoka milioni 300 bilioni 300 ambayo nyaya ilikuwa inarogota. Imefika trillion moja. Wakati hiyo tukawa na pesa ya kutosha ya kufanya maendeleo bila ya kukwenda kuombaomba kukopa huko nje. Yale tulifanya na Kibaki tulikuwa hatuombi nje. Ilikuwa pesa hii tu ambayo unasikia Uhuru juzi alisema ti bilioni 2 kila siku. Inavuja. Inavuja hapa. Kenya hii iko na pesa ya kutosha. Tukuziba hizo mianya, tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini hawezi kukuja kama wengine wanakwenda kuchota. Unachota kila mara, wengine walimechota wameweka huko kwa zina. Alafu sasa wanatembea naye, wanakuja, wanasema tunataka kundi ya wakina mama niwafanyie mchango. Analeta milioni 5. Kundi ya vijana leka milioni 5. Kanisa, ingia kanisa ile. Kanisa ile ingine, milioni 1 hapa, ingine mpande hii, pande ile ingine. Iyo pesa yote kwa mwizi moja, milioni 100,000, milioni 1,000,000 na mtu moja na hana biashara. Yanapata wapi? Iyo ni pesa imeibiwa. Siyo pesa imeibiwa. Iyo pesa nitakana iwe katika hazina ya serikali itumike kwa upande ya maendeleo. Sisi hatutaki mapapapia. Tuko na mpango ya kutosha ya kuboresha maisha katika taifa letu. Kuanzia mama mboga huko chini. Vijana. Mpaka kila mahali. Sisi nataka kusema comprehensive economic development program. Tulete mapinduzi ya kiuchumi. Na inawezekana. Tunaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu. Hatuhitaji mtaalamu mwingine. Tunajua. Tulipanga pamoja na Kibaki. Hakuna mwingine imebaki. Yale imebaki tu ni kutimiza. Peke yake. Ndio tunaona Uhuru anakuwa na shida. Mwanae mwenyewe ana matumaini na ana nia, lakini hana watu ya kusaidia yeye kufanya hiyo kazi sawa sawa. Anapiga kelele, lakini pande hiyo wakitoka kuna vuja. Hayo ndio tunataka kuziba. Na tukalete mambo ya kuleta marekebisho kidogo hapa, piga msasa hapa, msasa hapa. Na kama vyetu inakuuma, unafanya nini? Sunapanua. Sunapanua. Hiyo ndio sababu sisi tukaleta hili naitwa BB na tukaleta regi. Sisi tuleta regi. Imeenda kwa half time. Kwa sababu ya mahakama. Wamepeleka kwa half time. Lakini itarudi. Sitarudi. Nobody can't.